Sisi kama wanaazimio tuko hapa na
hapa. Sisi tumekuja kutangaza. Hello. Tumekuja kutangaza. Mapemba mimi mtu wa Mbembe. Tunasema wale watu ambao wanaona Kenya mpaka wako ndani. Mtakie Mungu. Mungu. Yule baronani ati mwarekome. Mtakie. Yule mzuri wa bungeni. Bungeni. Mtakie. Mtakie. Bungeni mzuri. Kusimama na watoto wake. Baba ni baba sio? Baba ni baba sio? Kwa hivyo la cuamba, dalo, verno, dalo. Vamos a
kusema kwanza watu wa Kware, poleni sana kwa msiba ambao umetupata hapa. Baba mimi nataka ni nataka niseme